umemkuta Samsoni? Pumbavu wewe. Mjinga sana wewe. Wewe mara ngapi nimekukataza mdogo wangu Samsoni? Eh? Yule sikiza wewe binti nikwambie. Yule ni mwanafunzi na bado anasoma. So kama nyie watu wa kijijini hapa. Alafu sio azienu nyinyi watu wa porini porini hivi. Iwe mara yako kwanza na mwisho kuja kumtafuta Samsoni hapa. Bado uko hapo eh? Naomba nisamehe. Iwe mara yako ya kwanza na mwisho wewe nikuone hapo na kuja kusema masuala ya Samson. Samson, ni mara ngapi nishakwambia kwamba ndoneni sasa hivi? Usi ndio nyama huko kabisa huko. Eh? Mimi nimetenda kwenye maana. Hivi unajua kama wewe huyu ni mchumba wangu huyu? Samson, uwe na heshima na uwe na adabu. Kitu gani mimi nimekuambia mara ngapi? Eh? Unatakiwa kuwa na kiasi. Kesho kutwa atakuzalia watoto huyu. Pita ndani, atakuzalia watoto. Ah. Hata kama ungekuwa baba, hata kama ungekuwa ni baba. Kiukweli, baba singemwagia huyu maji. Ndio maana mimi kila siku nikikwambia. Bora ungemfukuza tu. Umetenda nini? Unakosa kuwa mwelewa kwa kitu nikikwambia. Subiri sasa. Wewe binti wewe. Ushamdanganya sana mdogo wangu hadi kwamba hataki tena kujielewa. Unaona eh? Hatutaikalia kusikia sauti ya mtu mmoja hapa. Kila mtu ana sauti yake na kila kitu kinatakiwa kitekelezwe. Huyu hapa mtoto umemuonea. Bora haya maji ungenimwagia mimi. Siwezi nikaendelea kukaa na wewe. Eh? Samson. Rudisha begi yako ndani haraka sana. Kama unaniheshimu mimi kama kaka yako, rudisha begi yako ndani. Sikiliza. Wala usinitafute. Wala usinitafute. Eh? Una taibu mkubwa mzima. Acha bebe. Samson, jichukulia kama wewe ni mtu mzima. Na si huyu nyama ambao umenitendea mpenzi wangu. Mimi nikwambie nini wewe Samson kwako nielewe? Uli close. Ke vitu vingine. Yota vitu vya waraka kwe. Simu yangu, simu yangu. Samson. Unavurugu sana. Simu yangu. Sawa. Naomba nisikilize kakangu. Kuna kitu nataka mnielewe. Zungumza kwa waraka na kaka. Mimi naomba radhi kwa yote ambayo nimeshawatenda. Kaka zangu wote wawili. Ni kweli toka ni tutoke mjini hadi kufikia sasa kwa muda huu ambao tumeshafanya. Kumi ni kwamba kaka mimi nimepana ujauzito. Na ndio kaka nimepana ujauzito. Naomba yule mtoto wa kike mumsaidie, mtusaidie. Kwa sababu kule ameshafukuzwa hadi kwao. Wewe ishi hapo hapo Samson. Hivi unasubutu kutuambia nini kaka zako? Na unasubutu kusema eti kaka Samani nimepana ujauzito? Hivi kaka, unamuelewa huyu Samson? Au ni utani? Samson, si utani. Mimi naomba mnisamehe. Nia kubwa ilitaka tu mnisikilize na hatimaye ni mtoto wa kike. Aje tuishi naye hapa nyumbani. Ujinga gani Samson na aje kuishi hapa? Hapa? Na ujinga wako unatufanyia sisi hapa ndani? Mimi sio zingaendelea upuzi kama unaona ujinga na unatufanyia hapa sisi. Eti leo nimepanda mimba na mwanamke aendelee kuka. Sha? Frazi kabisa. Ni hivyo imetokea hivyo. Naomba kweli mnisikilize. Wewe ndio kaka yetu mkubwa hapa ambaye mimi nakupenda sana wakati mwingine nakupenda kabisa. Alafu na anasema hivi, sitaki niendelee kuona hapa kijijini. Ondoka mjini, siwezi nikaendelea kusikia upuuzi na upumbavu kama wewe. Chukua, toka. Sali. Hamna kaka. Ondoka hapa.
Ondoka. Ondoka. Nisamehe. Msamaha gani Samson? Msamaha gani? Unakuja kutuchafulia si majina hapa. Na kutafua jina la marehemu baba. Unakuja hapa kupana mimba? Ondoka mjini. Sitaki niongee mengi Samson, ondoka mjini. Rudi mjini. Kaka Donuts. Samson ondoka, sana. Ondoka. Okay. Nashukuru sana kwa sababu mimi ndio nimewachokoza. Na nimeamua kwa sababu hili swala mlikuwa mmeshalipanga muda mrefu sana. Mimi naondoka. Ondoka. Ipo siku mtajua umuhimu wangu. Na zingatieni yale ambayo baba alituachia kama usia wake kwenye maandishi. Alisema tupendane, tuwe na amani na tuishi kwa pamoja. Leo hii nyie mnaamua kunitenga mimi. Nini kama kaka zangu? Okay, asante. Asante. Hatuhitaji machozi, ondoka. Samson. Ondoka. Kaka mwacha aondoke. Acha aondoke. Naomba ukae. Akae tena kaka? Ondoka. Ndagano mmepita hapa. Kama ni Samson mdogo wangu. Leo nalia sasa kwenye goti. Maki utaki kuniheshimu na kunielewa mimi kama kaka yako. Na matokeo yake ndo haya sasa. Mimi nilijua. Yaani umenichanganya. Sijui nilipige panga mimi. Ah, mimi mwenyewe nijipige mimi nife. Kaka ndoni sasa. Unaona Mungu nichukulia panga kaka. Hadi unanichukulia mimi upanga. Okay, daka, mna chuta liu. Nomba kaa hapa. Mbafu. Ikiwa mtu anakushauri, unasikia ushauri wake. Kwa sababu yeye ndo anajua. Mimi nimeona jua mbele yako wewe. Afu, mimi nikimwachia huyu, matatizo huu. Amewacha wadogo zake, ameshindwa kuwalea, wanateseka kule, ameshindwa kusoma, eh? Mbavu sana wewe. Yuko wapi wewe mwanamke? Kule juu kule. Anaishi kule juu. Kule juu kwa nani? Wapi? Maeneo sija unajua sisi ni wageni hapa sijajua maeneo kabisa. Ni huko ni pale juu na unasikia? Ajua hata mwanamke anaishi wapi? Afrika unataka kumsupport. Ajua hata mwanamke anaishi wapi? Sikiza, nenda haraka sana umlete hapa niongee naye, nimuone. Asante. Amlete hapa. Kaka haraka. Kaka lakini unaona kubaliana mpuzi kama tuna huyu mwanamke aje kufanya nini hapa? Karibu Priscilla. Karibu nyumbani. Karibu. Karibu nyumbani kwetu bwana. Ah, Priscilla karibu. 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 Shikamo kaka. Marhaba. Shikamo. Marhaba. Karibu Priscilla. Asante. Karibu. Asante. Kaka kama jinsi nilivyokuambia awali. Hii hapa ndio Priscilla. Sawa. Ila kitu kimoja Samson mdogo wangu. Ninyi mnakosa upendo. Saizi Salehe na mke wake wamelala kule. Nimewaambia tu lile swala kwa sababu nikwambia nenda umlete. Amechukia, ameenda kula. Wewe utaki mke wa Sale. Sale akutaki wewe na mke wako. Huyu sasa hivi ni mke wako, akutaki wewe. Amtaki aje hapa. Eh? Hiki kitu kinaniumiza hadi kichwa. Sijui nitafanya nini mpaka uishi pamoja. Muoneshe chumba, apumzike afu mwingine tuongee.
Tunamkaribisha tu kwenye familia ya mzee Amri. Mimi kama kaka yenu, au kama baba yenu. Na ukiyavulia maji, lazima uyaoge. Au maji yakishamwagika uweze kuyaokota. Kaka, na mimi nimeshukuru sana kwa sababu umekubali Priscilla kukaa hapa pamoja na mimi, na hayo mapungufu mengine tutashughulikia tu, kuna muda yataisha. Priscilla, njoo sasa nikuoneshe chumba. Utaanza kulala kile chumba. Hautalala tena na mimi. Okay. Ile nyumba pale nje, hapo nje. Ile chumba kutoka ambacho kiko wazi kutoka okay. Cha kaka yako Sale. Okay. Yeah. Asante. Asante. Haya. Karibu sana mama. Kaka, asante. Kaka, hivi mnawasiliana kabisa na mzee Musa vizuri? Mzee Musa tangu siku ile. Mzee Musa atuelewani naye. Na kweli tu naweza kusema kwamba mali zingine sijui amefikia wapi. Unaona? Na ndio kitu na kaka, nilianza kukuambia hiki kitu toka awali. Tuchunguze vizuri. Sasa kwa nini haieleweki? Unajua mzee Musa siku hizi anajionyesha ni mjanja. I'm not going to be able to do it. Sababu dokumenti zinaonyesha mali, lakini mali yenyewe ndio haionekani. Mimi niko namuona tu, namchunguza, nikikutana naye naona tu ndio. Sana, mimi nashindwa kumuelewa. Lakini sasa dokumenti zinaonyesha. Lakini kikubwa zaidi, hakuna. Sababu sisi sote Sabali!
Karibu mwanangu. Karibu. Asante. Kuna mnyonge. Kurani. Baba mimi nimechoka na ule unyumba. Choka? Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa nini? Yaani kama kuna hela watu jichukua. Baba naomba warudishie nimechoka na ule unyumba. Du. Wewe mtoto. Machoka na huduma mimi nirudishe hela na hiyo pesa ndio naniweka hapa. Hiyo pesa ndio inanionyesha ni mwanaume leo. Baba kule kumekuwa matatizo mara mimi sizai, mara sijui hivi na hivi. Yaani maneno mengi sana mimi nimechoka bora nirudishe shule. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mama. Bali kaka nisipite. Huduma na mambo mengi. Umewazaje? Si ndoa ndoano. Ndio shida sasa huyu. Ndio tatizo inabidi upambane. Wewe una elimu kuzidi wale, watakuzidi nini? Utachoka namna gani? Umeona mwanangu? Elimu sawa, baba mimi nimechoka, nimechoka. Kwanza wewe kuna mambo zisemaje utanifanyia? Mpaka leo hujafanya baba, mimi nimechoka. Oh. Kila siku matusi nimechoka. Subiri sasa. Vitu vinaenda kwa awamu mwanangu. Hivi sasa chini unasema hivyo, nataka nifanye kitu. Kitu ili umiliki vizuri. Au basi toka pale. Mambo ya kuzea yatakuja baadaye. Umiliki. Nibaki tajiri mwanangu. Hizo hela ndarucha vipi? Sio mchezo hela ndio zinaniweka mimi. Nitafanya kitu. Nitakutengenezea sasa. Umesikia mama? Eh? Subiri kwanza. Subiri dakika mbili hapo. Nikuoneshe mambo. Utapata baraka ya mwisho leo. Nangu mimi. Utadhibiti hiyo jumba. Wewe acha tu. Watakuheshimu, watapiga saluti wote wale. Hii ndo baraka. Je suis un peu plus de temps. Sikaribu kunizungua kati moja hapa. Lakini ameshatulianza lipa shikamo barabarani. Naye utamdhibiti. Nimeshakupa vitu vyote hivi. Macho nafungua. Macho yako itakuwa natawala tu. Mikono hiyo utasabai wote basi. Mimba. I'm sorry.
wangu. Tumbo. Tumbo. Ngoja sasa. Subiri sasa. Tumbo nauma. Ngoja ngoja tulia sasa. Jikaze kwanza. Eh? Tumbo nauma sana. Na? Pone ngoja basi. Kaka. Ngoja nimeke basi kaka. Ngoja nimeke kaka. Ngoja nimeke kaka. Ngoja subiri sasa. Jikaze. Why is it? Kaka! Mke wangu Mungu. Mke wangu. Nikaji. Unauma sana? Na? Nauma. Kaka! Shemeji, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Ni nini, ni nini? Ni nini? Jikaze sasa tupike barabarani hapa. Jikaze mama. Jikaze na wewe sasa bwana. Pole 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 pole. Pole pole uko na chemeji yako. Uko na wifi yako. Twende basi. Jikaze, jikaze, jikaze. Sasa tatizo nini jamani? Mbona familia hii na mabalaa? Sasa Wasindikize basi. Mpaka sasa nimepima vipimo mbalimbali. Yaani kwa ufupi mpaka sasa hatujaelewa au vipimo havijaonyesha kwa nini ujauzito wa Bi Priscilla umeharibika mpaka sasa. Na sasa dokta, ujauzito unaweza kuharibika tu bila hata sababu ya msingi. Au hapa kwetu kijijini vifaa vingi vya kupima havipo. Hivi kwamba katupa hata rufaa tukaenda hata mjini. Kutokana na examination ambayo tumekufanyia hapa, inaonekana kwamba ana tatizo swali. Sasa ndivyo. Na kutokana na hivyo naona ndio yake imeendelea taratibu kwa nzuri. Nimeomba nimpe tu dawa ambazo ataenda kutumia pindi atakapokuwa nyumbani, ambayo itamsaidia kusafisha ndani na kuondoa yale mauchafu ili asije akaniletea matatizo. Okay. Na ikiwa kwamba hali itazidi kuwa mbaya au itajiendekeza, basi tawaomba mrudi tena hapa kituo cha afya ili nione. Sasa daktari, tumeshukuru sana na kwa huduma zote ambazo umenifanyia mke wangu, nimependa. Ila kadiri siku zinavyoenda tutazidi kujua na hali. Ila tumeshukuru sana kwa. Ya.
nisaidie kidogo, nipe dawa. Ni dawa zenyewe ni hizi. Ndiyo. Hii dawa hii atatumia moja asubuhi, moja jioni, pamoja na hii. Hii atatumia mara moja, utaweza kama mara moja. Asante sana dokta. Utamsaidia. Utaweza kutembea? Nashukuru dokta. Asante sana. Sawa sana dokta. Tumeshukuru. Dokta, kazi njema. Asante sana. Kabla ya kuporomoka, yani niliona mtu ambaye anakuja kunishika kwenye tumbo. Yani kitu ambacho sikuelewa. Na nilivya muda mrefu sana, nilikaa labda hiyo hali itatoka. Yani naona hadi sasa hivi inaendelea, ndio maana niliamua kuita hospitali. Na sikupendelea sana dada yangu awe hapo, na ndio maana nimewaita nyinyi kama ni kweli kaka. Ni miezi ya kutosha, aza niseme tu ni siku za kutosha. Ninawaambia kwamba tuna mtu mbaya hapa. Alikuwa vema, unajua nani kusema. Lakini hadi amesababisha ujauzito wa mke wangu kutoka, vimenikera sana. Okay, Nikole ananijia kwenye ndoto, ninaona vitu vya ajabu mimi mwenyewe. Sawa Priscilla, ni kwamba kama umetuita sisi, na maana sisi ndio watu ambao tunaweza kukusaidia. Na sifikiri kama kuna wakati wa kuficha tatizo. Kama kuna mmoja kati yetu, naomba umtaje ili tujue tunarekebisha vipi. Yeah, unaweza ukataja. Nisikie wewe utaja kama ni nani. Kama ni mimi, kama ni kakako hapa, kama ni mama wako au kama ni dadako, wewe sema tujisikie huru. Sawa kaka, lakini hamna taja kwa. Ah, Priscilla. Priscilla, ngoja nikusaidie. Kaka tunaishi na mchawi. Na huyu mchawi ni Danitria. Eh? Ndiyo, Danitria na mchawi niliwaambia toka awali kwamba tunaishi na mtu mbaya mbali. Samson, ishi hapo hapo. Naomba ushie hapo hapo. Nani ni mchawi? Nani mchawi? Samson. Yaani umefurahia ujauzito wa mke wangu kutoka? Ndiyo kaka. Danitria ni mchawi. Subiri nikwambie. Danitria mke wangu kaka, mimi ni mchawi. Kumbuka mwanzoni ulituambia kuhusu ndoto, ukatuambia mzee Musa kwenye ndoto. Leo unakuja na mada tena wewe na mke wako kwamba Danitria kwenye ndoto unaona mtu. Unasikia mada zako wewe Samson? Samson naomba tuheshimiane. Yaani Danitria na mzee Musa wameachana kama nini? Tupo kwenye kikao. Jua kama tupo kwenye kikao. Unasubutuje kusema kama Danitria mke wangu mimi ni mchawi? Wewe uchawi umeona wewe toka lini? So mchawi. Mimi sijashuhudia uchawi wake. Ila wewe ndio unaleta migawanyiko ya familia. Supuzi wako tu huyu. Alafu unatokea umwambie kabisa mke wako huyu. So jambo la kutamka kwamba mwenzake ni mchawi mbele yetu. Sema tu ni mchawi, ni mchawi. Mchawi da, wewe uchawi, mchawi, uchawi. Ndio maana hapa ujauzito sababu familia yako. Ah! Tatizo la hivyo mimi sitaki kabisa. Unasikia mama? Kaka zangu naomba msamaha. Hapana kabisa. Hapa kwa sababu mimi sikumtaje tu ni mtu fulani. Wadogo zangu naomba kikao hiki kama ni kwa ajili ya imada kishi hapa hapa. Nafu nisisikie huko nje. Anasema mtu imekuwa hivi fulani alionekana mchawi. Mimi nitamwambia uchawi. Mimi sana. Kaka. Kaka. Kwa hili mimi nitamwambia. Kikao kimeisha. Akija kukuua, kikao kimeisha. Niache, niache. Danitia. Niache, niache. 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 Unaenda wapi? Unafikiria kila kitu unachokifanya mimi sijui. Kitu gani Danitia kina wewe? Mbona kuwa hivyo? Chochote alichoongea mdogo wako nimesikia. Mara mimi sizai, mimi mchawi.
Niache niende kwa tumesikia wa kwetu, unanisikia? Sikiza, unataka kunaibisha Danielle. Ukiondoka sasa unafikiri wewe unafikiri mimi nitaonekanaje? Sijaua kwetu, acha niondoke, nimechoka mimi sikiza nini. Niache, naomba usifanye hivyo. Naomba usifanye. Niache. Sasa mwanamke wako kuoa mimi sitaki. Kwa nini mchawi? Naomba nisikize mke wangu. Niache, sitaki. Naomba usifanye hivyo. Sitaki, niache. Naomba turudi basi. Niache. Kila siku mimi mchawi. Nakwambia Samson, huyu ni mdogo wangu mimi. Kwa niachie mimi. Kwa ani maana yote. Bwana anaona mimi sana lakini mimi nimefanya nini? Nimemkosea nini Mungu lakini? Naomba basi, naomba basi. Naomba. Mimi sitaki. Naomba turudi ndani, aishe basi. Acha asiye. Acha asiye. Sawa. Haya. Ni mdogo wangu, niachie. Yaani unafikiri mwenyewe sipendi. Kwa hii kuona kila siku unasemwa maneno tunabebana. Mimi mwenyewe sipendi. Lakini nimechoka. Nimechoka na matusi na mimi. Naomba hii sawa. Kaka, nimekupata. Kaka, uko wapi kaka?